Babati akuja. Sawa, wewe unauliza Babati. Hakuja tulenga. Babati, Babati aliconfirm anakuja na kwa nini? Kwa list, kwa attendance, naenda kaandika wa mwisho juzi, ilikuwa juzi ama jana, mpaka sasa hivi hajaniongelesha. Sawa. Mimi sipendi madharau ama man. Na niko na spams. That's why this boring. Sawa, sawa. Okay? So spending money. If you have numbers, you don't have knowledge. Niambie mtu niaje rafo hivi na hivi na hivi na hivi. But don't tell me you're coming, then you don't come. If you're driving a car, drive a car too. A big one. Hello guys, it's your girl Patience Saitas. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so you don't miss any time I post a new video. You know I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to like and leave a comment in the comment section. Anenga hakuongea yet, she is in the group ya baby shower. Mimi niambieni mbona unipe namba kama unataka kukuja. You know before she even blocked me the other number, before she changed the number she blocked me. Miss Jisho issues I was not na kwanga nini. Sasa mimi hakukuja. Ya kukuja, maybe ulemena na Cheryl because they are friends, but sikuja, hakukuja. So maybe Cherop hakukuja, she did not show up after giving me the number. So wrong. Hannah Benta showed up, by the way. Hannah Benta, Trisha, Gedega showed up with M-Pesa, alituma Hannah Benta. Krisha Joy came, Tiff Dolly, Tiffy, by the way, let me tell you guys, that girl, let me tell you. Wallahi kama uko na shida na Tiffany, wewe ndio uko na shida. Wewe ndio uko na shida. That girl ame analeta ame buy you know that trolley kona 3 parts ndio analeta ile trolley using you know that trolley that has the 3 parts ile around ya around 49k or something karibu 50 hiyo ni ana deliver kesho or Tuesday. That lady Tiffany, msiko na shida Tiffany. Tiffany is a good girl. And tamtetea wallahi anywhere I am ndatetea dem. Ndamtetea. Cindy mimi sikumuita Cindy. Cindy mgani Dilasi Cindy ndio niliita. Dilasi Cindy came. Yes. Yeah. Tiffy Dolly mumpatia her flowers. She's amazing Tiffy yeah. Dolly. Good girl. Ati Tiffy she really like kama nalikuwa? Nalikuwa na kina na Benta. Eh, hey, si hakutaka kukam. Ni imagine ana confirm kwa group. Alikonfirm kwa group alikuwa kwanza confirm. Unabukia mtu mpaka food mpaka kiti. I don't know why you people who have numbers have madharau. Mwambo definitely ta. Mnadhani mtu akufa. Mwambo alikaa. Mwambo ashili hizi kosa. Mnadhani fame itaisha kwenye. Dema Facebook aliniambia, Dema Facebook aliniambia niaje rafo. Mtu mwenye hataki kuja wachana naye. Kama mtu anakulipisha sijuu akuje sijuu aimbe ama perform up wachana naye rafo. Deal with it. Wapendwa muziki ni mengine but anyway ni sawa tu. Hao nao pia ni waongo. Wapendwa muziki. Waongo. You can't have such hearts and God will bless you. Excuse me. Tuwezi. Wapendwa muziki that lady. Lami ama dressing. Nina, yeah. You Nina. Mi spendi madharau. Okay? If you ask somebody, I'm gonna be, yeah, why not? I would love to come. Then anakuja. Trisha, yeah, she's in here. Trisha, baby. Wapenda mziki, nawaambia hivi, we Nina, kwanza. You cannot be in my group, unaniambia unakuja, na book everything, then, ukose communicate everything. Alafu leo, after event, she's leaving the group. What the fuck? Adiju rafa mesema wanya kukuja ni sawa. Ni sawa, yes. Ati anatoka group. But I've ever, I always know Nina is very petty. No, that's bad. That's bad. You ni mbaya, okay? You should love someone who correct you. Kama ni aziaka, anakuambia. Ukisema unataka kuja si unaitwa unakuja. Mtu akisema yes, rafa, I would love to nini. To come. Unamweka mbaka ye mwenye anakonfirm, yes, I will come. Then inafika somebody ana una text mtu niaje, it's tomorrow by the way. Mtu anakubulutiki, it's tomorrow anakubulutiki. Then leo jioni after event huyo Nina wapenda muziki after nimeniambia niaje, guys thank you for those people who came and I really appreciate. Then wenye walinibeba ufala nikabook seats zenyu nikabook chakula zenyu na mkukuja, it's okay, ina shida malipo ni hapa duniani nini. Then namuona ana left group. Hiyo kubeba watu ufala like roho like mimi nje nikwambie fame. Use your fame correctly, have respect, heshimu binadamu, fanya kile ile kitu yenye unaweza takufanyiwe wewe na kesho. Usikuwa unaomba huko unataka kitu na roho yako ni mbaya. Kuna time yenye I know this is the second time anafanya madharau. Kuna time yenye nikosanga na Nina because she invited us for her kuna kitu ile to invite for, but before that alikuwa amesema atakuja anniversary, tulikuwa tumeminvite, akakataa kukuja, akakuwa na excuses 150. Akanita yake nikamwambia, Nina, you cannot be calling people for your things
and you expect them to show up, well, whereas you don't show up for people, for other people. Mm-hmm. Sawa. You tell me hakuwa very, hakuwa najulikana sana, walikuwa ndio wanaanza. This time, waka ongea na kina wambu ashili, oh, wanakuja, you're so excited, oh my, we know them. My dear, hey, hakuja. So, mani sawa tu. Hapana guys. Ene nikuambia guys, let me tell you. Mungu anabarikingi watu wenye roho zao ziko pure. And don't ever, I'm telling you, if anybody here, if someone ever invites you for something and you cannot go, tell them. Usifanye mtu madharau siku ya kukuja. Do you know you have a right to say no? You have a right not to say yes. Sijakuweka binduki, sijakuambia wewe nilipe kuka. No, I've not said I use my money book. Lakini you are telling me I'm coming, naandika program, nani atakuwa ana perform ama nani atakuja. Then imagine Dr. Nyamu, CEO of Komarock, alikuja Komarock Modern, alikuwa anaenda Meru mzima, anaenda Meru CEO mzima wa Komarock Modern anakuja, alafu you wewe unanifanyia madharau, like unadhani nataka pesa yako ama? Imagine. No, I was like, okay, unaweza kama hapana, hadi kuna watu wanakuambia uta make kuja siku ya mwisho, mbona kusema jana ama before ubukona, kuna kwanga na Rafa alifanya last call a 1 week ago. What before week? Amalize kulipia vitu. Nikamwambia niaje, this is the last call. Niaje, okay. Confirm. If you feel you are coming, just confirm wewe mwenyewe. Aya, kuna celeb wenyu hapa. Sijui ni mseme jina mimi. Chane. Kuna celeb wenyu mwingine hapa Buchali. Pia alimbeba ufala. Na mimi sipendi kubeba ufala because you are a man and I'm a man. Okay, na mimi ni baba mtoto. Use your numbers correctly. Kuna mwingine ameconfirm 3 days ago ama juzi, 2 days ago. 2 days ago amejiandika mwenye limoja ni aje bro, unakuja ama ukuja, nataka kujua. Then anaandika kwa group, jina yake anakuja. Then mpaka sahii hajaniongelesha, what the fuck is that? It's man, so wrong. Kama kuna numbers, use your numbers. Mtu ameuliza ati kama sisi wenyewe we have pure hearts. Okay guys, we're not perfect, we're not angels. Yeah. But it's only God. Sijasema sisi tuko na roho poa sana. Wewe ukiona tuko na roho mbaya ni sawa. It's cool. But if your conscience is clear, ni wewe tunajua wewe na Mungu wako. Yes. So me I'm not saying that mimi am pure. In fact, I'm white as snow and the rest are sinners. Hakuna mtu mwenye akoga pure. It's only God. Yes. So mimi naambia tu kitu moja. As we happy at least. Mtaje. I think they thought even that it was successful ama naende nolari. Because guy. Je ni mtaje? Au simtaje? I felt for him pia at some point but kumbe I'm feeling for somebody mwenye. Mimi sipendi madharau. Simtaje. But then, for the first time. Ni nani mbona mimi kwa maswali nilikuwa nataja? Eh, wachana eh huyo. Wachana eh, but mnamjua. Mnamjua and it's appearing. Spendi. Mnaendelea kututa nini? Mimi naenda kukata off watu leo. Spendi. Mnamjua. Mama man. Akona watu wanafuatanga hivi, akona nini? Akona nini wiki aje? Sasa kusema chiwawa but. Akona group. Mimi sasa kujua na group yake, sasa kujua na forces. But you guys were mtajipatia jazieni hapa. You are once against him. So hivyo tu, that's what okay. I can see. It's okay guys. Vile unatreat watu hapa, mimi wala guys, vile unatreat watu hapa hii dunia ama vile unatreat watu sahihi, that's the same way utatreat watu. Imagine uko na, because you have 500. Akele tu kumuita because aliwahi ni insult kwa live. So nikambia Rafa, I'm not comfortable with him coming to the shower. So initially tu kumuinvite. Yeah. Si Kioi. Kioi mimi nilisema simtaki personally because ya kukwanga na nyonge. 1 minute ako sawa, 1 minute anaongea sijui ajikua kutoka kwa living fulani ya watu wanne anaongea vibaya. So mimi I didn't feel comfortable with my condition. So I discussed with Rafa as I meet though hawako tena Rafa. Mimi ndio nilisema sitaki. So yes. So guys, usikue na wengine mmepata lakini sisi mmepata. Msikue na 500k followers. Ama 600k followers. Then a fellow human being is calling you. Na unamjua. Na unajua reason why anakupigia. Then una ignore that call. Because you have 500k followers. Mulama tumjui, you don't know him personally. Sawa. So tuwezi tamkajuji personally. Are you getting what I'm telling you guys? Yeah. Usikuwe na 500k followers, ama uko na wewe ni famous sana. Someone who you know is calling you and you know why he's calling you, then you ignore that person. Raila. Ati Ruto. The person who is calling is a human being. That's receiving. Excuse me. So, me, there's no room for disrespect.
There's no need for room for ana mimi niko sure kio yange kam madharau niko sure ange kam but the countless times where kio jui parana naye kwa club akakuwa good to us. He's a good guy but problem ni atakuja leo ni mzuri kesho alewe aanze kunitusi na mimi I am not comfortable with that so si mtu mbaya kio ni mzuri sana lakini I don't like the way sometimes I'm to sing, you know. Azara lika malisema hata kuwa in the country. Na mikuwa na travel in the moji. Yeah, walisema hata kuwa in the country. Wena wena sima hiyo. Hata kuwa out of the country, wako in the country. Around this country. Hey. They travel but around this country. Okay. Mm. But ni sawa pia, si lazima. Yeah. But we are kuingia group akasema bukiwe kiti. But so it's okay. We have probably, yani you people are funny. Unajua. Kome tu kuwaita, kome na Maureen Gigi. We are not friends, so we did call them. Kinude was having a shoot today. Kinude hata aliambiwa leti, sinu wako anta. Hata nalipara juzi live, saa tu nalambia, nikawamenta. So huyu atwezi, kinuzi ya, atwezi mblame juwa aliambiwa a day before. Alikuwa anaenda shoot. Na ulimwambia saa tu, saa tu hakuna minyange mixa leo. Ana shoot leo ya job. Joki, we don't talk. So mimi sina shida na mtu kutokuja or something but don't show me madharau because of numbers yenye mtu atakufollow au unfollow yenye numbers kesho mtu mwingine atakuja na numbers poa kushinda akupite it's only Obina alikuwa na shoot but dema Facebook alikuja kwa alirepresent Obina Obina alikuwa kuje but let me tell you guys mimi I wish ningeita tapas guys next time na waita Thanksgiving honor ni nini nyingine inakuja Thanksgiving ile goshoge mwana mimi naita tapas babe kama kuni I will call tapas because let me tell you guys these people they deserve to come for my event I know wamekuja wale ningejua watu watadisappoint mimi ningeweza kuja sasa hizo vitu eh mimi naita hiyo goshoge mwana ndawaita mkuje birthday ni anyway guys hata birthday afa wani the gender one. The gender tuna post from kesho part 1 and part 2 from kesho you see how amazing it was for those people who have bebo jinga it's malipo ni hapa duniani hata tena na they don't deserve your dressing yeah, we are very happy the event went well we were just mad miko na mimi nilikuwa mad but unajua guys it's so bad it's money tusipange nipo kukuja hapa mimi acha niwaambie mimi napenda ku rant kwa live especially when I'm mad because these people are understand mimo ama wemo unajua wame nini hizi lives tumekuwa nao watu wametuona tukigrow and all that na au mtaongelea Val please tafadhali tushaongea kitabu baby umechelewa kusikia so mimi nda ngeta queen mother ni nani sasa mimi sijui queen mother I was saying kama ni gari wako nayo pia si tuko na gari lakini hatumii madharau sawa Mbele mimi hakuna siku tayo na nimeingia social media nikapost oh sijui nini kama ni gari the same gari tuko na lakini so tupunguze tu madharau tutawaita if you say like you are not coming or you are coming do that but don't show people madharau because of numbers treat people with respect me have a big respect kwa watu sana okay yeah. Na mimi naheshimu watu sana so heshimu watu do see get distracted because of numbers. Numbers is nothing. But leo nimelearn a lot and this menu journey does not require e journey I require so much arguing like if you do me like this naona ni kama tuenda ni unajua jamii ya motherhood. Motherhood is Shikaroki said me Shikaroki called me Tasa when I was not pregnant years back. She never thought I could get pregnant. So she's my enemy to the core. Huyo kwanza ni adui. Wewe unasema za kumuona karibu na mimi. She's my enemy. I think that's the first and only enemy I have on this earth. The rest I'll just cut them off. So mimi siwezi msamehea. What she's called me, she called me names I can discuss kwa nini? Mimi, kwa imagine the line. Imagine me naongea vitu out like nisha dress wengine. And it's go, mimi nasema maybe it's God's plan, maybe they are bad luck. Maybe. Because of that. But yeah, mimi so, nimewatext nikawaambia hata huyo ninawapenda muziki nimemtext nikawaambia if you know you want to come somewhere tell me than ignoring me na umesema unakuja mako mkaniambia yes I'll come please lazima ndakuja then mimi I address somebody naomba makosa yako ni don't do this next time usinibebe ufala maybe you will be maybe you angekuja wangeattract
negativity. So, okay. So then I said, sasa babe, we are done with them, we are done addressing them, you're going to delete them. Mimi biko, yeah, I'm not blocking them, I'll delete. Mimi hakuna haja nikaenda kwa simu watching his status. It makes sense. That's but you can't. But leo nimejua dilemma na mtu, even I was told by someone that his motherhood uta lose friends. Yeah. And also you'll gain new people. Yes. And I have seen that today. Mimi akina akikama Trisha taona, Trisha thank you. Hannah Benta, thank you. Unasema kwa TikTok kwenye address. Please record this. Pre-record this. We want to record. You record and post. So but we already told them thank you. So that it but, can nini. Mimi lazima niwa delete. We start with who? Trisha. Trisha Khalid. For all that you have. Yani that girl is big on this industry. Yes. Lakini. Ana madharao. Aliona event yangu ni ya maana sana akuje. Yes. Ana madharao kama hawa watu wengine wenyu mnaona tini uwe. Sawa. Usieke hapo. Mwanaume unaonyeshana madharao. Usiweke hapo. Usemi mkui grateful enough uneka watu. Ungeza poison. Sawa. No. Start again. I'm starting start again. Cut there. Cut. Trisha Khalid. Thank you so much. Trisha Khalid. With all that you have, yes, and all that you are on this social media, yes, you still found time to even think that my event is important. Yes, thank you very much, Tiffy Dolly. People misunderstand you, but you have one of the best hearts. Yes, but Tiffy Dolly, I may God fulfill. Tiffy Dolly, where? You have a problem, but Tiffy Dolly, God bless you. And Hannah Benta. God and Maliza Tiffy Dolly. Tiffy Dolly, may God bless you and Onsare. Your prayers. Yes. With Onsare na mka hivi. Mtu wasiwai wa tenganisha. Mbade kitilikuwa wa wili. Yes. Kwa ya na Onsare. Msiwai tengana. Yeo isiwai kuja kwa roenyo ama mbele. Sawa. Okay. God bless you. Aya. Nini. Hannah. Kuna mpenda sema ati who feel kama. Sherry la kwa pambaja nutrition na Hana. It doesn't matter. They came. They showed they came. Up. So then somebody who didn't came. Ende nakaa bad. Hannah Benta. Yes. I know we fight. Na tunakwana. And we want to agree. Tunakorofishanaga. Tunakosa kuongea for weeks. Or we talk. And sometimes we are good. Sometimes we are not good. Yes. But thank you for always showing up when needed. Yes. You do not lack to. Dara Benta najua hangekosa. Hata kama ni nini. She'll always come. Aji kosa anakujanga. Yes. Thank you, Hannah. Mesike jina ya kakuza. Hannah Benta, thank you. Mm-hmm. Because let me tell you, people like Hannah Benta wakangi gra. Unakanga vitu kando. Yes. Una show up. Yes. You show up. You know where friendship make. Anna tumetoka. Anna ajoka tumetoka. Mie don't care kama Sherry ni best friend yake. Mimi Hannah najua ni friend yangu. So mimi don't care. Mie kama ukukuja period. But Hannah, you came. Mungu akubariki. Na Mungu akuongeze. And thank you for showing up and for what your name is. Hannah Benta akukuja akati akakasijui aje. You did what you said you would do. Next ilikuwa Christensha Joy, mnamjua? She does makeup from Nakuru. Mnajua Christensha Joy, si ndio? Yes. She does makeup and then she play games. Hey, that girl. Aliambiwa Three days ago. Na metoka Nakuru na kafika. If they wanted to, they would. Mi hapina masasa manu wenyana. Mbaka likuwa menembea yo time. Aki meri, aki Rafana nembea nini ilit. Aki juka antameku. But she came. And she bought a very big gift. I'll unveil tomorrow mtajamea. Sandra Dacha. Sandra Dacha. Hey, the big machine. Thank you. Thank you so much. Hannah Benta by them mpatiange tapisizeni. Hannah Benta is a real deal. Yes. Hannah Benta ni mzuri. Ata akwe aje, ako ni mzuri. We have Wambo. Wambo Ashley. Oh my God, that girl has held my hand. Kuru msichana na Nicholas Yoko. Awa wili, they have held my hand, especially our hand is really on YouTube. Aonde, by the way, ni wambia watu, kama si wao, YouTube beto tatuju. They are the ones that have held our hands on YouTube. Yeah, the Kyokos. The Kyokos. Best family. They even tell us, do this content, ni tufanya hivi. Yes. Awa watu ni mzuri. Like, may God bless them and their family, manzi. Demo on Facebook. Oh, them, yani, is she even dressed up? Hey, Miss Yana, demo on Facebook, makeup. Yeah, I'm dressed up. Aye! Oh, God. She was so cute. Demo on Facebook, do you know? Akona all that numbers. Si kama hao vijana wenye au wengine. Sijui inaitwa kwanza, first, I'll say it easy and first. Mimi usinionyeshe disrespect. Usinifanyie madharau mimi hata nikupigia. Sawa, all those numbers, unampigia simu atashika. Anakwambia, yes, mtu wangu niambie. Hivi na hivi, lazima tukuje. Mtu wakionyesha madharau achana, unageti.
I love. Thank you so much. Dr. Nyamu, CEO of Comarock Modern. I wish that speech was recorded. It was recorded by Victor, I think. Mtaskia. Tutasema isikatwe. Yes. Mtaskia what he said. Mimi, acha nikwambie, in my whole life, I never thought that a whole CEO would appreciate us like that. And that he'd be glad to be associated with us. Mimi, zesikia. Nasema, I'm glad to be associated with you. I have never heard. I've never thought that naeza kuwa na hiyo caliber. Being that I'm not famous, mimi ni TikToker tu. Babati ya kuja. Sawa, wewe niuliza Babati. Aku kuja, tulenga. Babati ya liconfirm na kuja. Na katuignore. Kwa nini? Kwa list, kwa attendance. Naenda kaandika wa mwisho juzi, ilikuwa juzi ama jana. Mbaka sahia jeni ongelesha. Sawa, mi spendi madharau. I'm a man. Na niko na spams. That's why this balling is crazy. Sawa, sawa. Okay? So spendi madharau. If you have numbers, you don't have knowledge. Niambie mtu niaje rafo even. But don't tell me you're coming, then you don't come. If you're driving a car, I drive a car too. A big one. It's okay. Yeah. So spend madhara. Oh, no, people have numbers on a shana madhara. No, I don't like so, got no numbers. Tinivo. Who is? Aya. Nani mwenye alikuja. Nani mwenye alikuja. Githaiga didn't come, but alituma hana benta na Mpesa. Githaiga, I wanna say thank you. Thank you so, so much. Because Manze Githaiga, tunakonga naye kwa hizi matches, tunavumiliana, sometimes hatuna nyota, tunakaa hapo na yeye. But Manze Githaiga, Mungu akubariki na endelee kuongezea. You have a very good heart. People misunderstand you. Hata kama anaongeanga mushene. The dance queen and choreographer Oscar Mwalo, they brought us. Kesho mtaona, no, we're not saying. A gift of what that is worth over 30k. Gift. Mimi, you give me a if you see that part, I cried. Yeah. Mimi's like that gift will really, really serve us. Yes. It had to serve Vizuri San. I was so emotional about it. I didn't know. Mimi's gonna expect you to kubwa. Not just people unini. Unini. We expect you to have to go disappointed. Nambiama wewe tulia. Hmm. Aya. Sindi, mnajua nani best agency si yule Dilasi Sindi? Dilasi Sindi. Ivete ile best agency anakuja, anakujaga events zetu karibu za juu ndio. Yeah, she comes on November and anniversary. She has never lacked. Yes. She comes both. Dilasi Sindi? Yeah. Thank you so much. Thank you so much for the gifts. Thank you. Then Victor anasema, "Kwani mliona anamsiambia wenye wajana wakaona YouTube?" So Into aje. What I can tell somebody. Wenye mnatapa mmeanza na KO chani na yeye tu. Kuna what I can tell somebody is hii world uko na freedom ya kusema no and yes. There's no one anakuvuta na kamba wewe kuja no. Na kuuliza ni aje uta manage kufanya job na hii pesa ama uta manage kufanya hivi. You have a right to say yes or no, but when you say yes, then mpaka mwenyewe una confirm mwenyewe, then nafika that then unanyamaza, una ignore mtu uongee. That's bad guys. Hata yeah, wewe mbele hata mtu akifanya hivyo, that's bad. Au kuita Cindy, mimi sikuita Cindy or Nyakwar because I was calling people that I feel comfortable with at the moment. We play with them games, they are good girls, skatai, but I understand where I'm coming from. It's a baby shower stroke gender reveal. Okay, me, I have no problem with Cindy or Nyakwar, I have no problem. Even nikasirikia juu hii, I didn't call them. Sikuwa, Rafa meja, yeah, meja because do you know why ina jam? B, because wacha nina stachero, wanyajua kwa pa kuwatch, lakini stachero, you're very bad by ignoring people and manze stachero, mi sayi kutafuta tena, mimi nakwambia pa, zaju unani watch, I will never look for you. Uko na madharau, sana. So, like, I was saying, msikuwe na numbers then madharau, numbers uisha, watu uzeeka. You skin ina glow, ama uwe chali ana glow sayi, watu uzeeka. Ujui kesho itakuwa aje, you get it? So treat people with respect. Kama umeambia mtu hivi, you have a nini call. Lakini watu he's so pissed, I know. Watu hii life wanajifanya because I'm pissed because of watu wanachukua numbers ni kama yani ndio dunia. Mwanzo the problem is ako pissed kwa nini? Because una confirm kitu wewe. You cannot be like mtu hawezi kuwa like that busy like hata unapigia mtu hawezi shika. I'm a fellow man bana. Si ati sina pesa, niko na pesa kidogo hiyo niko nayo inanilisha, niko nayo kama, lakini sasa mbona unaonyesha na madharau bana? Wachana na wao babe, ni hivyo. We are looking at the good side now. We have tumewapea airtime enough. Enough is enough for them, sio?
So say we focus on the good things, you know. We focus on the positive and the people that were there for us, and they matter. Because you see, if we give them attention. Tomorrow, guys, we are posting gender reveal. Part one. Then Tuesday, part two. So you guys. Hey, but what happened to your friend? I don't know. Like, I didn't have a number. I should also move on and back. Oh, so I forgot to ask you when you're going to put. So Mimi, I don't think we should give them attention. They're not worth it. But those who came one year, come Mimi, I think I'll be good. No one else had to talk at the Kuja. The rest of our friends. Yeah, family friends. Family friends. You know, in Instagram. Baka, we won't say the name, but we had Nairobi gossip in the house. Come on, Nairobi gossip on the Kuja. Kwa event, tumewaita. Really, nani. They don't like being the identity being known. Up in Nani, Yako, Iko, Kenya, and a big. Minimusoka, you guys know we are falling out. Jim Ramon, our season later. Kuna, Pia, our personal Bangina later, but we don't know them personally. I'm saying, if you ever seen me with someone associated with them, ask me. Sindio, come on, I'm to before. You lease. But kama ujana na mtu before kuna jo nizoku mimi sijui watu. Sasa kama the bahati zimina wajulia wapi. Mimi sina shida. You, sina shida. But next time, me I'm addressing them via yeah, next time. Atuwaiti next time? Skiza, not me. Oh. Me I'm not calling anybody next time. Skiza, I'm talking about them next time. Your family or your friend will call you for something. Don't do the same mistakes yenye unafanya. Me I'm just, well, I want mwanaume ukuwe mwanaume. What you still dealing with a lady? This how I mean. Don't do what unafanya. Correct yourselves and be good role model to people. So, it's okay. Hey, you have pissed off my husband. Many busy out bora. That's what I mean. Tapewa leo shuwa di many busy out hivi. Oh, nika hivi. Tachoka haribu sabu. Ish, sawa, basi. Baba yake nani. So, aki, ako peace, mi namuelewa aki, namuelewa, mi aki namuelewa. Ni meyema mtetu become, one of us has to become, we cannot all be angry. Ile hakuna kupewa, napewa, mkasirishe. Mimi, aki, thank you, Ms. V, thank you very much. But imagine, and also by the way, I wanna say, there are online people here that have been with me through this journey. Yes. I wanna give them a thanks. By the way, guys, if you're watching this and you can record this, kuna watu kwa hii online wana niambianga, Mary, by the way, I wanna buy you fruits today, shika mpesa. Mini fan wako, tuma number. Mary, nataka kutumia hii, please, tuma number. I am appreciative of everything. Doesn't matter kama 250 yako ni 50 bob mia, Mungu awabariki. Yes. For always supporting me. Supporting me. Nikiwa live napata mtu ameona nimekaukiwa hata na gifts ananiambia Mary, I feel like umechoka. Yeah. Endo kunywe soda. Ama endo ufanye hivi. Ukweli, why are you abusing me? Hebu mblock please. Mblock tafadhali kama unaweza muona. Uweze kuja kwa live yangu unite mboa like. Na nakufollow. Imagine, wezi nita mboa. Ah, juu ya simjibu kuhuzu ati kirubi na sili. Na kurekod wa watumi. Naende wa watumi. Hata ni mimi niyana na rekod. Mwenye ameuliza hiyo jina one of the names. Yeah. So, mimi, nyamba stuwa tuna. Team Tappers, by the way. Kama unajushe nitumia mpesa kwa hii live yangu nikiwa live. Kama unawani kwa down na nitumia Mungu kubariki na kuongeze. Kama ushawai nitapia live, ndio tupate gifters. Hata kama tumeka ukiwa aje na unakaa na mimi, tuta kama tunaboeka live. Mungu, umembloksa, Mungu akubariki. Mimi, I think I'll be calling fans and the people that came today. Because if you came today, you're my friend. Kama ulikamu leo, wei ni rafiki yangu. This is her ever happiness. My happiness. Kwa hii life, ametroliwa for almost... Siku zani itakona mbona ball. Ametroliwa for almost 3 years, right? At least she got this, then unasema unakuja, then you don't come. Like, serious, you're not a friend. Na mwingine na anaambiwa alikuwa kwa nyumba, imagine. Ms. V, thank you. Then mimi ananiambia ti, kuna mtu wawa amekufa. What are you telling me? So, jana hakuwa anajua amekufa leo mbio. Na hakuwa anajua amekufa asubuhi. That's funny. Ah, amekufa asubuhi. No, that's funny, because... Mbaka uja wa mwenye nipigia sahi ananiambia, uwe ni mwacha kwa nyumba hata, ungeniambia. Kwa mbeleo, it's okay. So, kama ukuja, this just was for her happiness for today. Oh, African girl, thank you. Today, it was her first time. It is my first time. At least, zingine mwaza kuja, lakini mwai,
this meant something to me. After trolling for 3 years. I never thought I could even have a baby. Mimi at a second expect. We were even trying saying, hey, tutujaribu tu, but but maybe atutapata. But my tapas, aki tapas wangu nanitapianga baby wanaka kwa live yangu, watoto maybe mia. Na hatuna gifta. Tunangana hapo sisi. Nikama live, iyo live ni yetu sisi wote. Tunangana na hatuna kitu. Tumekauke kwanza last week, tumekaukiwa, but mnakana mina mnamitapia. You don't lack to come to my live stream. Yeah. Mungu awabariki. Yes. May God bless the work of your hands. Najua wengine nyu amwezangi. Nijuni kutapu, lakini msiona ni kama ati kutapu is nothing. It's something. Bila tapas, wezi pata gifters. That's what I always say. So tapas are the real MVPs. Okay? You are the real MVPs. I wish out what? How when you find your drink, ungewache chini wite tapas. Manzi. And when you imagine, tuliko nangalea budget ya uyu. You know, sometimes, thank you, African girl. Oh, thank you. Well, guys, when you're putting on an event, you check the budget, right? Yeah. Budget yake ingi allow apite your number. Mm. So if we knew they're not gonna confirm, they confirmed. So mpaka jana nikapigia wengine wananiambia yes, I will be coming. Yes. Then nafika leo mtu amenyamaza. If I knew watakuja, hata ningewaita asubuhi, ningeia live niwaambie cheki tuneni kujeni jana reveal. Yes. Ninajua mtu angevaa na kuje. But it's okay, no problem. Thank you so much. Yes. Na wenye mnani supporting hapa mazibi mnakwambia mpaka na bei yangu hata soda ya 250. People come here, they pesa me 250 nini, driso mwingine down nini. Mungu awabariki. Yes. Mtu amesema ati that was bad. How do you confirm they not attend? I know, right? Imagine. I wish I knew ningewaita asubuhi mimi. After the surprise mimi ningewaita asubuhi niwaambie kujeni event. You confirm. Then me I book everything. According to the number, so you know how this thing happened. Yeah. According to the number of people. Number yangu. I can no I no pin. Imagine somebody ana confirm back last minute. Now kuna numbers hapa TikTok na. And guys, see, see. Then it doesn't talk mpaka sahi. Hajaongea. Ndio imepinona na wale dozu wa mwenye ameuliza number ndio hiyo. Alafu unajua funny thing is guys, mbona inauma even if mtu aongee shit. Rafu spent money on this event. It's not fair. Hakuna mtu tuliambia, hakuna si zile events za entrance ni 1000, entrance ni it's annoying. Spending money and then food in the back, food imebaki huko mingi. Viti empty, viti zimelipiwa na mwenyekiti moja ni expense. So but that's okay. Good, but always just, if you have numbers, yeah. Have respect for human beings. They are human beings, they are not animals, okay? Na hii pesa, sisi wote, hata kama kuna pesa kiasi gani, haitawaitosha. Okay, even me right now I'm looking for money for this baby, man. Tunatafuta ba. Sijafika bana. But just respect matters a lot. Respect is paramount in this world. If you don't have respect, yeah, then you are an empty dog. Not that he is pissed. It's okay. Hard because you are a man. Spend. Hata fadhali basi angespend na mkuje wenye hizo viti zikaliwe na. Kenye na mpisi ati mamona. Tungepata tu toka hizo viti. The people who came was a good number. Hata mna na book 5 people, lakini yake 6 time. Imagine. I'll come with 5 people. Siji my boss. Hey! My boss, you and then unaenda unanyamaza. Kai. Like, you are a man. Bani sawa, like, tumejua like, watu leo. I'm like, okay, is it because of ikwani hii followers iko na nini? Kwani ukiwa na followers you are a president. Now there are some people, man. But then what I'm saying, maybe wangekuja na mimi pia wangekuja hata tungefika bani. Watch him mentality leo jinga. Bani tawazalia katoto ketu. I will call you mafans wangu. Nyinyi ndo nitaita guy, nitakuwa kama Dan Maro. Dan Maro anafanyanga nini zake anitanga premier gang. I thank you friends anitanga premier gang. I will do that next by one, the way myself. Next one you're doing. Birthday mtoi naita watu tapaz wangu na watu wa YouTube tipi. Na watu mkuwe wa WhatsApp mkuwe pia kwa YouTube. Nitawaita mkuje Thanksgiving ya mtoi. Ba birthday na Thanksgiving hiyo jahe ile ushogia mwana na waita. Sare in the room. Onsare kwa hapa? Onsare in the house. Hi Onsare. Ah manzi wewe ni legit. Unaona wewe? Wewe na bibi yako ni legit. May God. May God keep you. Number and pin tena. Keep pinning it. May God keep you too. Even. Pamoja mse chana. May your answers be. May your prayers be answered. May your prayers be answered. In Jesus' name. Yeah. God
kuwa na roho safi, that's good. When you're doing good people, that's good. Yeah, ntawaita guys, but then I'm very serious, but then, and guys remember that we have a video that is coming up, ile 10k ya watu tunafaa tuwapatie. We have been so busy na Rafa amekuwa na this event going on and all that, so he's been so caught up, we didn't have time, and also the resources were a bit limited because vitu mobs ndiko zinafanyika. So we will make sure we do that 10k giveaway and the outfits, so we have not forgotten. Okay, tunakumbuka. Yes. On Sara, kama uko kwa hii live, wewe ni wa nguvu. You and me. Wewe na bibi yako ni wa nguvu. Yes. Eh, nini? Eh, wamebuy ile trolley ya 3 in 1. Mimi naita ngaji. Ile iko na, ile trolley iko na ya around 40k. Ile iko na nini ya 3 in 1. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Sana. Enyewe wewe sasa, wewe ni ile odogu uko na pesa na unashinda uko na. You are real odogu. Yes, you are a real odogu. No madharau. Ana. No. Na bibi yake anampresent vizuri. Ai tifidoli. I don't know where people get madharau like. Why do you madharau? Ana better brought cash, but we are glad she brought cash and she was there. Yes. Eh, amjui mifuko yake iko aje, so appreciate what you get from people, but ajaleta ti pesa hivi hivi. Ana better represented herself very well. Mm. So I am happy. Amekuja and I'm happy that alifika pia and she dressed up and she came all the way and nini yeah. She sent money. She came. Yes. So thank you guys. Thank you so much. Mungu awabariki. Manza nini ni wasu. Mimi sitakuwa, I'll never ever forget my little family. Mimi na mianga mtu, mpaka niambia, if anything goes to worst, where can you turn to? Utasemanga TikTok. Kuzi kundi kwa wananijua. Mimi Instagram wananijui. Yeah. But nyinyi mnanijua. Jena mnajua kesho na Tuesday. So tune into the two videos. Kuna part 1 na part 2. Sawa. Yeah, team Tiff. Na mnaendelea kufukuni nini kwa Tiff YouTube. Huni msana mlejit sana. She deserves all your love. She deserves it. The makeup is top notch. Thank you very much. Sasa bwanangu is allowed to be pissed and I'm very happy, but he had to rant about it. Watu waache kumadharau, please. Yes. Hey, I spend madharau. Mtu tume lion. Hakuna lion. Mwebe tu wana lion sai. Sijaona lion since last year. Acha nijichekele. Mi ningeambia kasori kengine hapo. Mi nakwambia acha niwaambie. Sasa tu ninyamaze nisicheke. Acha nisicheke. Kuna kitu anajua ni agidance hata agidance queen kinyameleta wallahi, it's amazing. Tuna kesho nataka kufungulia gift kesho guys, utaiona Wednesday. Tunafuatanisha videos hivi, atuwapati rest. Merylinda Kenya on YouTube. Jenda mtoto mtaona Jenda, tunapost at Merylinda Kenya YouTube guys kuanzia kesho. Yes, kuanzia kesho. But you see everything, the way event ilienda successful and everything went well. Lakini watu waje madharau. Mimi eh, mimi sipendi madharau. Mimi. Mimi siwezi fanya mtu madharau. Haki my hubby. Wacha nikwambie, mimi I'm peace but I'm trying to calm down. We cannot all be angry. Both of us cannot all be angry. Baby. Numbers, baby. Nimemwambia, naambia Rafu, msikieni namwambia our block ache ku address. Unajua Rafu? No, I address then I block. Sinime block. Ah, kuna nyama kwa address hapa ndio wa block. Ah, huyo nilikuwa na address kwa na block already. Okay. I'm going to block minute because such a friend ameboeka, ameboeka juu ni vibaya. Because when I go to if that event ama niende kwa block event ya block ya Nyambura. Unacheki nikienda kwa event ya such people. Nimeona? Kuna mwenye nikienda event yake and we normally spoil him, right? Remember? Kuna mwingine pia we normally spoil him, right? But now anyway, it's cool. Mimi kwa na nimefikia bae because there's someone that we always attend his events. He didn't show up. He failed us and still didn't show up. But it's okay. No problem. No, mimi nijikuta tena nikaenda event ya mtu mmeja show up for me. Nijitolee hapo. Eh? Kai. Eh? Ni sawa. Mpaka yes. Uko na guts ya kutuambia tu schedule event. Eh bana, tuambie wewe. Kiokoza the best manzi. That's very bad. Imagine tunanga mimi the best tag mimi saki mababati mnajua tunanga event yake ever. Eh, na hizi show up. Kiokoza the best. Blessed family. I love them. Mm. Tena ndiko na msinyeme ndiko na ile okay si yangu, but nataka kununua week mpya. Mnaona mimi nakapona big refu. Mnyeme nakaa na hiyo yangu 6 years. Sasa niko na kuchange. Thank you Brenda. Umejua hiyo event ni sawa. Umeambia usitoe crown rudisha.
Thank you, sir. The Kyoko was sick. I know. Kyoko siya kumbonjo. Kyoko mwongo yake. Bibi, uneka vizu, uneka vibaya wewe. Sorry, endelea bibi. Kyoko ni mgonjwa. Ni mgonjwa, guys, mgongo. Mgongo yake na muuma. He left his twins. He came to our event, eh. Hey, God. Baby, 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 I will show you, I will name for you everybody that is bad. This world is wicked. The world is wicked. But tu kitu moja guys, leo uko na 100 followers, kesho uko na 250k followers. Please treat people. Atujaye na kwa event ya Kinodhia, mimi mesema event, mimesha ituona kwa events. Si Kinodhia, Kinodhia ataa kwa alembo, let me say simply. Because Kinodhia will do this, kama ataa kukudu, noja Kinodhia ataka kuspoil watu, na shopping, na ataletea gift huku kwa nyumba. Kinodhia, I invite him personally to bring me the gift. Kinodhia, even if ana yaki na arrive na letter, alisha represent kwa kwa nindi kwa shower, bati yake sasa inakuja. Inakuja kwa nyumba, so. Yeah. Mimi, nijikute kwa event ya mtu ya tinaimba hapo. Hey, hapo sasa, nangusa. Nijikute. Hey, nye, ngekora. Ndekunya kutu. Ati, ngekora. Ndekunya kutu. Ndekunya kutu. Oh, na hapo na. Mpaka nikashonewa outfit ya 20,000. Ah, mimi nataka pesa yangu. Nikashonewa outfit. Hey! The crew. Eh? Hey, God, God, God. Oh. See, eh? Ay, ay, ay. Ay! Na imagine nilikuwa na ball asiku anajua. Not for that reason. Nilikuwa na ball bila kujua. Hey, people. You tell me to perform, I was pregnant. What I can tell you guys, heri Mungu mwenye unaabudu, mwenye ujai muona, umjui na nakubariki. Lakini these people wenye wako na followers wenye mnaabudu, wengi wao wako na madharau. Wako na madharau. Wanadhani watabebezo ma followers wende nao. People come and go. People come and go by. Baba nani amekasirika? Hey, like, hey, abudu Mungu, abudu Mungu. Go worship God, whichever God you are worshiping. If you, oh, Dogo B. Guy, unajua Dogo. Dogo B. Guy. Na Dogo alikuwa. Official Dogo B was there. Hey. Okay. Dogo B manzi. Wametoka na huyu mbali by the way. By the way, siko na ngoja sijamaliza mimi. Go worship. Thank you Funaya. Go worship your true God. We don't care which God you are worshiping, but go worship your true God. Don't worship a human being like, oh, nani, nani, nani. These people have madharau. Most of these people, mnaona sijua kwa aje hapa social media, kuna madharau sana. Hana, Hana is, we're not Hana Bent. Hana always shows up for people. But you see me, I will not show up. If you do not show up for me, tutafanya it for that. Mimi, wache nikwambie. Hana has a different kind of heart. Dogo B na mimi. Hana tamkanya kata mapo, mkanyage kicho, mkanyage umoe macho, natakuja tu event yako. Mimi, azi, miss come. Miss tabai kuja. Mi, I can't take madharau anymore. I can't. I just can't. And Abela just has a different heart. Gidega haku weweza kukambata litumana do, as I said before. I love, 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 miss am Gidega. We'll call him na wewe tu mwambia thank you. Trumpigia. Yes, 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 yes. Manzi anapenda kuna roho ingine tu, yani misi, sina hiyo roho. Ndige hota. Mugi nyange niye, alafu ujuke. I cannot, I'm sorry. But, zini Monica nyange, alafu niti attend. But anapenda atakuja tu one day. Unona one day, atakuja tu roho ingine, itachange tu. Itachange tu pole pole. Itachange tu pole pole. But sometimes people step on it to take advantage of you. Imagine a whole Trisha. Trisha likuja, Trisha. Akeka madharau chini. Akaeka followers chini, akaeka fame chini, akasema Mary Linda nakuja event yako. And she was also on time. On time. By the way. Imagine was on time. Tisha, big name. Hana alikuja, alikuja. Lakini sasa mutu. Some people here. Ah. Danje kwa hiyo grafu na float. Eh. Na wogi na mutu gite inaitwa. So thank you so much guys for viewing this video. Thank you for watching to the end. Make sure you like, share, comment, subscribe, and put on the notification bell so you're not afraid any time I post a new video. Thank you so much, and I'm gonna see you on my next video. Goodbye.